Eu amo. Quando eu fiz isso, porque eu estava em companhia. Ou eu estava em companhia, eu estava em companhia. Não. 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 No te ocupes de mí, y el que tengo, clanque. Y me no uso, no me cambié el chapito. Tengo que usar, y a todos los cuales que tengo que usar, yo te, que te cariño, y a Faco, que faña, cuando no la mola, a tu convenini, y a él. Il cavo, e gli uomini, rucuni, e gli studiudu, e fale, il cavo, o studiudu, o abudu rabbakum, un mabudu namalavenu, o fale, fadini na khairi, quando ibada si khairi, o rucu si khairi, perché un mabudu manzingu si khairi, dice qualini mura rabbia, o fale, il khairi, namu fanyi khairi, khairi gani. Hakuna mtu ataweza kukwambia ni kheri maalum. Wafalul khaira, fanyani ile kheri, kila ilikuwa ni kheri, fanyeni. Hata kama mtume hakuifanya. Hata watu watuambia, mtume kafanya? Mtume itafanya mangapi? Mtume. Mtume ametuletea kawaida, desturi. Vifungu, vakutoa mambo. Fama yamal mithkala dharati khaira. Mwenye kufanya jambo ndogo kabisa. Khairan, nikuwa kwa nagira. Khaira, khairi yoyote. Mimi nitafanya halili. Mimi nitafanya tausia. Mimi nitafanya khitima. Mimi nitafanya alibadawide. Ni kheri, si kheri. Dua ni hizi. Kula ni hizi. Mkusanyiko ni huu. Mawaedha ni haa. Yote nukotikana ni kheri. Zengali kheri nane Qur'an. Kuntum kheira ummati. Ukhrijat li nas. Tamuruna bil maruf. Utanhauna ni munkar. Utuminuna. Kheira ummati. Mwa kheri sababu tuafanya. Kheri. Aya nyingine atuambia fastabiqul khairat, shindanani katika mambo ya khairi. Utazikuta khairi hazina hesabu. Eh bwana, haya mambo fanya mtume kufanya, lakini Mungu katuamrisha. Mungu anasema sio, katuambia Mungu tu wafalu lkhaira. Hii fili na faje wafalu lkhaira zilmazuili tu, fanyeni khairi. Hii kheri ilo kusudiwa kufanya imfikia ilo kusudiwa. Na yeye aina atanja kusema wadano ila kheri ina loyweka analofungu sana fil islami. Mwenye kuweka sana ni kuweka, mwenye kuweka mwanda mzuri yeye ilo kwa farabu na mwenye kufuatia wala hawa tukumuziwa. Mwisho tuamini kabisa kwamba sisi Waislamu walillahi alhamdu hatuna tunachokifanya ambacho hakina dalili katika dini yetu. Kila tunachokifanya amini, amini, amini. Na wewe utakapouliza mwambie Mola amesema pia mambo yako yatajua sisi. Tukurahamu sisi Mola atakwambia fasa ndio na dhikri. Tuulize wenye elimu. Wewe na elimu. Nenda kaulize. وفقنا الله جميعا بما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Mm-hmm.